हेलो हेलो। हेलो हेलो हेलो, हेलो, नakusikia? uko aje? Lakini Poa. jana nilipata motivation yako kwa simu, lakini nilikuwa nimelala. What do you say? Jana nilipata motivation yako kwa simu, lakini nilikuwa nimelala. We jamu ulikuwa na mwanamke wewe. Ai, hapana, hata ukiuliza Baba Groli atakuambia. Unafanya masturbation? Yesu! What do you say? Unafanya masturbation? Hapana, mi hufanya suffocation. Hey. Yaani umenipigia simu uniulize maswali kama hiyo? Nimeshindwa siku nyingi hujanipigia, nikasema nikupigie. Ni vile long imenishika sana, lakini next week niko na panti. Hiyo ni pati gani? Nikapati tu kangu kadogo hapa na majirani zetu wa Tanzania. Gezu ni wakina nani? Slay, Harmonize, Diamond. Niyo grupi ya watu Wasafi ndio itakuja. By the way, na wewe utakuja? I will be there. Na nikuulize, sasa utakuja na hiyo kishati yako kikubwa? Naweza rarua hii shati. Sasa kisirani ya nini, my friend? Chance, son. Sijui watu wengine wako na shida gani. Simnyamaze, kwani mnataka kuharibu mkutano? Sipo nyamaza, hii mkutano itakwisha. Ati mkutano itaisha, mkutano ya nani itaisha? Simnyamaze, ni kama DJ Shiti ameshafika. Fungua hii gate. Get out! Toka nje! Toka nje! Kwani utadu? Utakiona cha mtemakuni. Na tusitishwe sisi. Tusitishwe!